umekuja kufanya nini usiku wako? Unaenda kufanya nini usiku wa manane? Unaenda kumfuata yule mama? Ndio. Ili mpeleka wapi? Ndio anamchukua. Unataka mchukue? Ndio. Moja, mbili, tatu. Anaitwa Petro. Petronia, kwa jina la Yesu, nyanyuka. Simama. Nenda ukakae kwenye kiti chako. Mwanzo mwingine pia katika jina la Yesu.
sadaka inapiga kelele, ipige kelele kwa jina. Sadaka inapiga kelele na ipige kelele kwa jina. Moja, mbili, tatu. Pokea jina Yesu. Kwa jina Yesu. In Jesus' name, Father, we thank you. Father, we praise you. Father, we glorify your name. Jesus, we thank you. Kwa sababu nina maelezo ya sadaka ya familia na wajukuu hiyo mama ile jua. Okay. Ikiwa ni pamoja na wewe simama wewe njoo. Shika mtoto wako mkono. Nikuelekeze kwa nini kila unalofanya biashara zako haziendi. Shika huyo mtoto wako mkono. Na unatakiwa ufanye sadaka tofauti na watu wengine. Kwa sababu wewe sadaka yako ngome inakwenda kufanya kitu kwa sababu ishu kubwa iko kwenye uchumi wako. Wewe shika sana mtoto wako mkono. Kuna nguvu tatembea hapo afu nitakwambia kwa nini nakwambia ufanye kitu tofauti. Sawa? Fumbeni macho. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote, hakuna mwenye
Pige Bwana makofi mengi. Pige Bwana Yesu makofi. Pige Bwana Yesu makofi. Pige tena makofi. Sasa simama, tukwenda kumaliza ili zoezi la muhimu. Zoezi la muhimu sana. Nalifanya leo kuvunja. Kuna wengine tutoka hapo, utasikia kwenda toilet sana, usiogope. Amina. Leo tunatoka kwenye kila ngome iliyoko mtukufu. Wakati tunavunja hapa, kuna watu watasikia. Kwa makini, kuna nafsi za watu zitapokonyoka kwa kasi ya ajabu sana. Nyota za watu zitaachiliwa kwa spidi kubwa sana. Amen. Kwa hiyo kinaweza kutokea kitu chochote wakati zoezi hili linafanyika. Toa kule mlangoni mwa makini, pepo yatapiga kelele. Kaeni nao na watu vizuri. Lakini pia